mchango muhimu katika maisha mwanadamu. Haswa katika karne hii ya leo, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF uliona ipo haja ya kutumia teknolojia hii ili kuweza kufanikisha na kuzifanya huduma zake kuwa rahisi na zenye ufanisi zaidi kwa wenyewe na wanachama wake. Katika kulifanikisha hilo, ZSSF ikaona ipo haja ya kukutana na wanachama wao na kuwapa elimu juu ya mfumo huu wa kielektroniki katika mambo ya uwasilishaji wa fedha. Mkutano huo wa wadau ulifanyika kisiwani Pemba, na maafisa wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF walifika hapa katika ofisi yake iliyopo Tibirinzi Chake Chake Pemba. Bwana Musa Yusuf, mkuu wa kitengo cha uhusiano na masoko wa ZSSF, akatufungulia semina hii. Wafanyakazi wa ZSSF waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kama ambavyo nilivyoeleza awali, kwa tuko hapa kwa ajili ya mafunzo maalum yanayohusiana na mifumo ya kielektronik ya mambo ya wasilishaji wa fedha, basi kikao chetu hiki ni kwa ajili ya hilo. Lakini mimi si msemaji zaidi, wasemaji wapo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningempisha meneja wa ZSSF tawi la Pemba, kwa sababu yeye ndo mwenyeji wetu, yeye ndo ambaye anahusika kwa ZSSF nzima hapa Pemba, basi labda atakuwa ana machache mno ya kuweza kuyaeleza kabla ya meneja huduma kwa wateja ambaye yupo kwa niaba ya kaimu kuweza kutufungulia mafunzo yetu hapa. Bwana Rashid Mohamed Abdallah, meneja branch ZSSF Pemba, akachukua nafasi hii kuwakaribisha wageni. Ndugu mameneja wa ZSSF, ndugu maafisa mbalimbali, maafisa wa ZSSF, ndugu waalikwa wa semina hii, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha leo kufika hapa kushiriki katika mafunzo haya mafupi, nikiwa na mategemeo makubwa kwamba mafunzo yetu haya yatakuwa ni tija katika kurahisisha mifumo ya elektroniki katika ulipaji wa michango, na nadhani itakuwa ni urahisi zaidi hasa ukilinganisha na ile mifumo ambayo tunatoka. ZSSF imejipanga kwamba mfumo huu uanze kutumika si muda mrefu. Kwa hivyo mimi baada ya kusema hayo, nadhani sitakuwa na mengi, nimpishe kaimu mkurugenzi aweze kutusomea, kutufungulia rasmi na kutupa machache katika kuendeleza mfumo huu wa mafunzo yetu haya. Huu ni mkutasari juu ya semina hii. Ndugu Hamisi Filifili Than, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kutoka ZSSF, anaeleza. Wenzangu wa management, meneja tawi la ofisi yetu ya ZSSF iliyoko Pemba, viongozi mbalimbali kutoka taasisi ambazo zimealikwa kushiriki katika mafunzo haya, washiriki, tunao washiriki baadhi wachache katika huduma za kifedha, mabenki ambayo tunashirikiana nayo katika kuimarisha mifumo yetu, washiriki wa mafunzo kiujumla, wafanyakazi wa ZSSF waliopo, mabibi na bwana, salamu alaikum. Aluya yote, kwanza ni tushukurani adhimu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumba mbingu na ardhi na vilivyopo, kwa kutujalia afya njema na kuweza kushiriki katika mafunzo haya yaliyopangwa kufanyika leo hapa Tibirinzi. Shukurani za pili zije kwenu washiriki wote kwa kuacha shughuli zenu muhimu, pengine kuona umuhimu pia, jua kwamba tuna shughuli za muhimu, lakini mkaona mwito huu ambao tumeuita sisi ZSSF pengine una umuhimu wake, na kuweza kuacha yenu kuja kushiriki na kutusikiliza pamoja na wafanyakazi wenzetu wote katika kuimarisha taasisi zetu, katika kuimarisha utoaji wa huduma na kuweza kuwahudumia kwa urahisi zaidi wafanyakazi ambao kiujumla ndio wahusika wakuu katika mfuko huu. Katika kutekeleza majukumu ya msingi ya mfuko wa hifadhi ya jamii, kuna kazi moja kubwa sana ya ukusanyaji wa michango. Sasa katika kazi hii kiujumla, ukusanyaji michango ya wanachama wa ZSSF imeanza muda mrefu tokea kuanzishwa kwake, maana yake ni katika kazi ya msingi. Lakini kiujumla katika kufanya shughuli hizi, tulikuwa tukikusanya fedha taslimu, kama watu wanakumbuka miaka ile 98,
ambayo kidogo ilikuwa ina hatari yake. Kwa hiyo katika kuliona hili tukaanza kuimarisha baadhi ya njia za uwasilishaji wa michango. Kama tutakumbuka miaka michache iliyopita tulirekebisha tena njia nyingine ilikuwa kuwataka wajiri kuwasilisha michango benki ili kuepusha hiyo riski ya kuchukua pesa aidha kwa mletaji hata afisa ZSF wasijakapata tatizo la upungufu au upoteaji wa pesa. Sasa kutokana na maendeleo ya teknolojia kama nilivyoeleza hapo awali ikiwemo ya katika sekta za kifedha, ZSF tumehisi tusikae nyuma, tukaona tuje na maendeleo haya ya teknolojia yaliyopo. Tumekuja na suluhisho ya changamoto nilizoeleza hapo awali ambayo tutatumia portal yetu, tumeitayarisha, itakuja kuelezwa zaidi na wataalamu hapa ya employers portal. Huduma hii ni moja kati ya maendelezo wa huduma za ZSSF ambazo lengo lake ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi uwasilishaji wa michango na ufanya kwa niaba ya mwajiri, kwa sababu ndio matakwa ya sheria mwajiri kusajili pamoja na kuwasilisha michango ni jukumu lake, lakini michango inayowasilisha na kuhusu wafanyakazi anaifanya kwa ufanisi zaidi. Lakini leo tumeona tutumie fursa hii pia, kwa sababu mbali ya kwamba tumekuja kwa niaba ya wajiri, imani yangu wengi wetu waliopo hapa ni wafanyakazi pia. Kwa hiyo mtapata elimu ndogo ya members portal. Ile mwanzo ni employers portal. Lakini kama wanachama manake unaweza kupata huduma za ZSSF bila si lazima ufike katika maeneo yetu ya majengo ya ofisi yale ambayo ya msingi kuangalia michango yako, aloomba mafao, kujua faili lake limefikia wapi, pengine tayari zishapelekwa benki, afike ofisini. Manake anaweza kafanya hiyo shughuli bila kuja ofisini. Nadhani pia kutoka kuna wataalamu hapa watayaeleza na hayo pia. Na saa hizi ambazo nimezungumza kwa niaba ya mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mwendeshaji, kwamba washiriki wote wawe mabalozi wazuri waliobahatika kuhudhuria hapa. Najua sio waajiri wote ambao wamehudhuria hapa, lakini ambao tumeshiriki tuwe ni sehemu ya kupeleka hizo salamu kwa wale ambao hawakupata fursa ya kushiriki katika mafunzo haya. Na kwa upande wetu tuliamua kuanza mafunzo haya Zanzibar kama wiki mbili zilizopita, lakini tumeona na sasa tuje hapa Pemba, na atakuwa ni ya mwanzo haya na inawezekana yasiwe ya mwisho, lakini kwa kazi zenyewe ni za kiufundi na za kila siku zitakuwa zinatolewa na maafisa wetu katika maeneo ya kazi kila siku. Katika kulikamilisha hili kumejitokeza financial institution tatu sasa hivi ambazo zimeonesha mashirikiano yetu, na mbili tayari tuko live kwa benki ya PBZ, transactions zote tunazo kuzifanya na tumezitesti ziko okay, na benki ya CRDB ambayo najua na hapa Pemba hapo matawi yake. Lakini nimeambiwa na wataalamu karibuni tusha testi NNB, nao ni miongoni mwa benki ambayo tunafanya integration, tumetesti, bado hatujenda live mpaka sasa hivi, lakini imani yangu ni jambo la siku moja mbili tu, pengine wiki inayofuata nao tutakuwa tuko live. Baada ya kusema hayo, sasa sina budi kuwashukuru kwa kunisikiliza na nitamke rasmi tu mafunzo haya ya mfumo wa wasilishaji wa michango ya wanachama kwa njia ya kielektroniki yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana. Mafunzo yakaanza. Mwasilishaji mada ndugu Haji Amer akafafanua kwa kina kuhusu Members Portal au ZSSF Mobile App. Kwa majina naitwa Haji Ali Amer kama nilivyotambulishwa. Kwanza ni washukuru kwa ujio wenu hapa kuja kushiriki mafunzo haya. Na kama nilivyosema, lengo kuu ni kuja kuelekezana namna ya kuwasilisha michango kwa njia hizi za kielektroniki ambacho mfuko wa hifadhi ya kupitia idara ya TEHAMA umeandaa. Leo mimi nitawasilisha Members Portal ambayo ni sawa na ZSSF Mobile App. Hii mifumo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuwasaidia wanachama namna wao kupata taarifa, kwa sababu ikumbuke kwamba mwajiri anapowasilisha michango kwa niaba ya waajiriwa au kwa niaba ya wafanyakazi mfuko wa hifadhi ya jamii, ile michango baada ya kufika kinachofuata taratibu za ndani zinafanyika, lakini yote inapelekwa katika account za mwanachama mmoja mmoja. Kwa hiyo lengo kuu, baada ya kuwasilishwa ZSSF inafika inagawanywa kama ilivyowasilishwa, na kwa mujibu wa kiwango ambacho mtu anapata inakwenda katika account ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba ya kila mwanachama. Kwa hiyo mwajiri ajue pia lile jukumu la kuifikisha michango kwenye account ya mwanachama pia linabakia kwake yeye, kwa sababu atakapofanya tu michango ile itakuwa instantly imefika katika account ya mwanachama. Sasa
Mfumo wetu huu wa ZSF mobile app, nimejaribu kuonesha videos kwa zinatembea hapa, lakini unapatikana kwenye simu zinazotumia Android na zinazotumia iOS. Sasa zinazotumia Android na iOS ndo zipi? Hiyo ni technology. Wale wanaotumia simu ambazo za Samsung, Tecno, Huawei, zipo za aina nyingi, siwezi kustaja zote zinazotumia Android. Programs zinazoendesha kompyuta hizo ni zile za Android. Na wanaotumia iPhone wanatumia iOS. Sasa mfumo wetu huu umeandaliwa katika nini, program zinazotumika katika simu za namna hizo mbili. Na kitakachokifanya mwanachama atakwenda kwenye, ikiwa anatumia simu za Android, atakwenda kwenye Play Store, itakuwa inaonesha ile video pale. Ama kwa wale ambao wanatumia iPhone atakwenda kwenye App Store. Kule ndani utaandika tu kama utaratibu ambavyo unavutaka kwenye application nyingine za kutumia kwenye simu kama WhatsApp. Utaandika ZSSF Mobile. Baada ya kuandika ZSSF Mobile itatokea pale na utaona kuna alama kabisa hiyo ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Itakubidi udownload kuingia kwenye simu yako. Sasa hiyo utaratibu wote huo unaassume kwamba huyo anayetumia simu hiyo anatumia simu hizi za smartphone. Kwa bahati mbaya mfumo huu haujaandaliwa kutumia kwenye zile simu ndogo, na ndio maana sasa tukatengeneza kitu kingine kinaitwa members portal. Kwa utakwenda katika website ya ZSSF, utaandika www, ikiwa kama utatumia simu utatumia iPad, tablet, utaandika www.zssf.or.tz. utakapoandika hivyo utakuja website ya ZSSF, na mwisho kabisa kutakuwa kuna kipengele kama inavyoonekana hapa. Naamini watu wote wanaona mpaka kule nyuma. Itakuwa inaonekana members portal. Sehemu hii ya members portal haina tofauti na ile mobile app. Isipokuwa mobile app utaipata kwenye simu za smartphone, hii members portal utaenda kufungua browser ambazo ziko kwenye, unatumia browser ya Mozilla, unatumia Google, yoyote ile. Baada hapo utapokufungua itakuja kurasa nyingine. Ina muonekano kama huo hapo. Sasa kwa mwanachama yeyote ambaye hajasajiliwa, itamlazimu lazima ajisajili kwanza ili aweze kuingia kupata hizo taarifa zake halisi. Lakini nikumbushe jambo moja. Katika utaratibu wa kujisajili hapa, mwanachama lazima atumiwe namba ya uthibitisho. Namba ya uthibitisho itatumwa kwenye nambari yake ya simu au barua pepe. Hivyo vitu vitapatikana vipi? Ilibidi lazima vio viliwasilishwa ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii, ama mtu alipokuwa akijisajili au pale alipokwenda kubadilisha taarifa zake. Kwa hiyo ikiwa mtu ameacha nambari yake ya simu, ZSSF ikawekwa mkabala na nambari yake ya wanachama kwenye mifumo yetu, atakapoingia hapa kwa ajili ya kupata nambari ya uthibitisho ndio itakuja aidha kwenye simu au barua pepe ambayo yeye ametumia. Kile cha mwanachama, kuna sehemu itafunguka nyingine ambayo itakutaka uingize jina la utumizi, neno siri kwa maana kwamba password. Lakini ukiwa hujasajiliwa, chini kutakuwa kuna maandishi yanayosema huna akaunti, jiunge. Yameandikwa hivyo kwa maandishi meupe pale chini, yameandikwa huna akaunti, jiunge. Hapo ndo mwanachama anaweza akabinye maandishi hayo kwa ajili ya process za kujiunga. Na kitakachofuata ni kama kile kilichotokea katika website, kama inavyoonekana itampeleka katika sehemu ambayo ataingiza nambari ya wanachama, halafu atachagua namna anavyotaka ujumbe ufike. Kwa hiyo kiwa ametumia ujumbe mfupi atapata SMS. Atatumana na neno la uthibitisho. Baada hapo itaenda katika kurasa nyingine ambayo itamtaka aingize jina la utumizi, nambari ya wanachama, na ataingiza neno siri mara mbili. Ikumbukwe hapo bado anaendelea na process za kujisajili. Alafu atasema jisajili sasa. Akijisajili, ikiwa taarifa alizoziweka sawa sawa, ina maana ile kurasa itaondoka, itamrudisha pale mwanzo ambapo anatakiwa aingize username kwa maana neno la utumizi na neno siri. Nafahamika? Sasa kitu muhimu kabisa mwanachama ambacho anatakiwa kukizingatia kwamba lazima simu yake iwe smartphone, na ni lazima awe ameacha nambari ya simu au barua pepe ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii, na yeye lazima awe amesajiliwa ndio atapata taarifa. Baada ya kuingia hapo ndani atakutana na vipengele 15. Cha kwanza kitakuwa kinahusu taarifa zake mwenyewe binafsi.
Kwa mtazamo huo sasa, taarifa atakazokuwa anazipata ni taarifa zake halisi. Sasa katika vipengele vya 15, ukiacha hicho kwenye taarifa binafsi za mtu, kuna kipengele cha michango ambacho wanachama sasa ni jambo lao la msingi ambalo wangependa kujua kila saa. Kwa hiyo kuna michango unaowezo wa kucompute mafao kwa michango uliyowasilisha ZSSF, labda ungepata kiasi gani. Kuna kipengele cha malalamiko na vipo vingi. Hizi taarifa zote ambazo wanazijaza hapo katika mfumo wa mobile app zinapatikana. Utaandika mada au somo linahusu nini, kwa sababu malalamiko haya yanapofika katika ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii kwa kutumia mfumo huu huwa yanapelekwa katika maafisa tofauti. Linalohusu michango linakwenda kwa watu wa michango, linalohusu usajili linakwenda kwa watu wa usajili, linalohusu mafao linakwenda kwa watu wa mafao. Kwa hiyo ukiandika pale na ukishachagua, baada hapo unatuma. Kwa hiyo hayo malalamiko sisi yatafika kwetu bila wewe kufika ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii zilizopo popote pale, na tutayafanyia kazi. Unao uwezo pia wa kujaribu kutesti mafao yako, utalipwa kiasi gani kwa sasa hivi. Kila mtu ana kiwango chake ambacho amechangia, na kila mtu angekuwa atalipwa kwa kiwango chake kwa mujibu wa michango iliyokuwa. Ndugu Madi Jafar ni mwasilishaji mada wa pili katika semina hii, na akaeleza kwa kina juu ya waajiri kuwasilisha michango kwa kutumia njia ya kielektroniki. Mfumo ambao tunataka kueleza sasa hivi ni ule mfumo ambao tuliosema, mfumo uliotayarishwa kwa ajili ya waajiri kuwasilisha michango na kufanya prosesi ya malipo ya michango kwa kutumia elektroniki. Mfumo wetu huu ni mfumo ambao unapatikana katika njia ya tovuti. Yaani ili ufanye kazi utapatikana ufungue katika tovuti ya mfuko ambayo inapatikana kwa anwani ile ile ambayo tulitajiwa hapo mwanzoni, ni zsf.or.tz. Ikiwa sote tumeweza kufungua na walio na kompyuta wanaweza kujaribu pia napo hapa kufungua hii tovuti zsf.or.tz, ambapo itakufungulia katika ukurasa huu wa kwanza wenye maelezo kadhaa, lakini tunaposhusha chini zaidi tutakutana na zile vipengele viwili kama mwanzo tulivyoelezwa. Cha kwanza kilichopanda kushoto, members portal, ni hii ambayo tayari tumeshajifunza hapa mwanzoni, lakini sasa hivi tutaendelea na employers portal. Hii ndio kwa muhimu sana, tungependa kuifuatilia ili tuone utaratibu huu ndio utakaotumika kwa ajili ya wasilishaji michango. Tutapofungua employers portal, itafungua anwani yake sasa. Ile ilikuwa ni link, itaenda katika anwani yake. Anwani yake ni kama ambavyo kabrasha hizi ambazo mnazo imeainishwa pale, kama ni online online.zsf.or.tz. hiyo ndo anwani ya moja kwa moja ya hii portal. Ikiwa tunafungua mtandao wetu huu, ukurasa wa kwanza ambao tunauona ni wa login screen, ama ukurasa ambao utakuwezesha sisi kuingia ndani ya mfumo. Mfumo umetayarishwa kwamba uwekwe access control, yani yule ambaye ataruhusiwa peke yake ndiye atakayeweza kutumia mfumo. Kwa ile fomu ambayo ikifika kwenu ikiwa imejazwa na mkuu wa taasisi, atakuwa ameijaza na kumuidhinisha mtu fulani ndio mhusika wa kutumia ile. Yule mtu ambaye ameidhinishwa pale, sisi tutamuingiza katika database yetu, tutaweka contact zake, email ama simu ya nambari ya simu ya mkononi. Nambari zile mbili au taarifa hizo mbili ndizo tatumika kumverify na kumpa access huyo mtu husika. Na hii tutakuja kuionyesha hapa live katika screen, lakini ukurasa wa kwanza ni huu ambao unaonesha sign up and login. Tutapofungua tutaionyesha hapa, inaonekana itakuwa na sehemu ya kuingiza username na password. Kama nilivyosema, mtu kwa mara ya kwanza atakuwa hana username na password. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kujiregister. Registration hapa ni self registration. Itakuwa tu itakamilika ikiwa yule mtu tayari sisi tunazo taarifa zake, tumemwekea katika database yetu. Sasa tusubiri tuone namna gani tutamweka hapa ili aweze kuregister. Tunaiona hii ukurasa ulivyofunguka. Kama nilivyosema, ndo huu ambao uko katika kabrasha hapa tunapoliona. Ni screen yetu ya kwanza ambayo inampa ruhusa mtu kuingia ndani ya mfumo. Na kama nilivyosema, ruhusa haitakuwa kwa kila mtu, ni mtu yule ambaye taasisi imemuidhinisha kufungua. Na kwa hali ya kwanza mtu aweze kutumia afanye registration.
tukiangalia hapa sasa, tuna username, tuna password. Ikiwa tayari umeregister, unaingiza hizo. Lakini kama bado, hapa chini kuna maelezo unasema, don't have account, click here to register. Huna account bado, utaklik pale kuregister. Asa hilo ndio sehemu ambayo, kwa mara ya kwanza, mtu atafanya registration. Kama tumesema, anwani ya portal yetu ni online.zsf.or.tz. Lakini kwa hapa kwa majaribio, tutaibadilisha ili tuende katika portal ambayo ya mfano, sio halisi, ili tuweze kujifunza kutuona mambo, tuweze kufanya activities mbalimbali bila kuathiri utendaji halisi. Muonekano wake ni ule ule. Sasa huu ndio mtandao ambao tutafanya kazi hapa leo. Na ikiwa yuko mtu ambaye anatumia laptop anataka ku access afungue kwa address hii. portal.zsf.or.tz. Kama tulivyosema registration kwa hali ya kwanza kabisa mtu ataklik don't have account create register, click here to register. Anwani halisi ya matumizi ni online.zsf.or.tz. Lakini pia inapatikana katika tovuti ya mfuko kwa kuklik ile link ambayo imewekwa. Kwa leo hapa tumetumia portal.zsf.or.tz. Hii haitakuwa na matumizi. Hii tunajaribu hapa tu. Kwa hiyo tukirudi maofisini kwetu kwa wale ambao tayari wameshaidhinishiwa na taarifa zao zimewekwa, mtandao wetu utatumika kwa ile ile online.zsf.or.tz. Sasa tupo hapa katika screen hii. Baada ya kuklik to register inabadilika screen inaenda katika hatua nyingine. Huu mtandao sisi tumeuandaa kwa ajili ya watumiaji tofauti. Kwenu nyinyi kama employers, lakini pia kwa watumiaji wengine wanaofanya malipo kwa mfuko kama ya malipo ya kodi za majengo ama shughuli nyingine za uwekezaji au taarifa nyinginezo. Kwa hiyo hatua ya kwanza inayofuata hapa ni kwamba mtu atachagua yeye anaregister kama nani. Kwa hiyo kama nyinyi hapa mko wawakilishi wa employers ama waajiri, kwa hiyo utachagua kama register as employer. Hiyo cho kipengele cha kwanza ambacho kimeonyeshwa pale. Ukichagua hiyo, lakini pia kuna option nyingine. Kuna wachangiaji wengine wanachangia mfuko lakini wanajichangia wenyewe. Pia wanao nafasi ya kujisajili kama mtu binafsi ambaye anajichangia. Hiyo inapatikana katika register as a individual contributor, ile sehemu ya pili. Lakini ikiwa anataka kulipa malipo mengine hasa ya uwekezaji, atachagua kama investment customer. Kwa hiyo sasa tunajisajili. Kitu cha kwanza, kama wewe ni employer umesajiliwa ZSF, unayo nambari ya employer. Kwa hiyo nambari ya employer ambayo mimi nimeweka ni 56. Hapa katika kuweka nambari, mfumo wetu unaruhusu kuweka nambari kwa njia fupi bila ya kuweka zile zeros. Kwa hiyo ukiweka zero ni sahihi, usipoweka pia ni sahihi. Mfumo utaitambua hiyo namba kama ni sawa. Kwa hiyo kama ni nambari 56, pia ni sahihi kuweka 000056. Pia ni sawa. Kwa hiyo ukishakuweka nambari ya mwajiri, hatua inofuata ni kuverify. Tayari tumeweza kuweka hii employer, system ina verify. Kuverify maana yake nambari uliyoiweka inakuja kwetu, tunaangalia huyu ni employer gani. Itatuonesha hapa imepita hatua hii. Employer namba 56 yupo, na kwa vile tumesema kila employer amekiwa mfanyakazi ambaye ataweza kufanyia kazi taarifa zake, yule mfanyakazi ambaye ameidhinishwa, na kwa vile tumemwekea taarifa katika database yetu atatumwa SMS. Mimi nimetumwa SMS kwa vile nimeweka ndio mfanyakazi kwa ajili ya employer namba 56. SMS itakayotumwa ni one time password au kwa ufupi ni OTP. Kwa hii nambari tutaingiza. Tukisha kuingiza hii nambari, tunaiverify tena. Sasa inamverify mtu. Mwanzoni ilikuwa kuverify employer, sasa hivi tunamverify mtu kama ni yeye kweli. Kwa hiyo hatua inaendelea. Kumtambua employer, na ya pili ni kumtambua user. Kumtambua employer, tuleka nambari ya employer. System yetu imetambua. Sasa hivi tumeweka ile user ambaye amepokea OTP, tumtambue na yeye kama ni sahihi. Alafu stage itakofuata sasa ni kuweka taarifa za usajili za huyu user ambaye ameruhusiwa kutumia. Tukifanikiwa tumesajili, mara zinafuata tena mtu anatumia username yake na password yake kila anapotumia huu mfumo. Hatua inofuata sasa ni kukamilisha usajili. Usajili unaofanyika hapa utaona katika hii form. Hata katika hii kabrasha tulionyesha ni kuna part mbili. Ya kwanza taasisi ambayo hapa hairekebishwi kwa sababu ni maelezo ya taasisi ambayo tayari sisi tunayo. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya kumuingiza mtumiaji. Kwa hiyo sehemu ya mtumiaji ni taarifa zake binafsi anaziweka. Ya kwanza ni jina, majina matatu taingizwa. Ingiza jina.
Tutaingiza majina matatu ya mtumiaji, mtu anafanya mwenyewe usajili huo. Tutaingiza majina, tutaingiza na cheo chake katika kazi. Naweka account. Account ni jina la username ya kuingilia pamoja na password. Password sasa tuta create kila mmoja na password yake ambayo anaitaka. Lakini password ambayo tunairuhusu lazima iwe meet requirement ambayo tumeiset kuifanya kuwa strong, isiwe rahisi mtu kui crack au kuweza kuingilia. Kwa password inayokubalika iwe na mchanganyiko wa herufi angalau aina nne. Aina nne za herufi ambazo tunazitaja hapa ni herufi kubwa, hiyo ni aina moja. Herufi ndogo ni aina ya pili, nambari ni aina ya tatu, na hizi special characters kwa mchanganyiko. Character mbalimbali ikiwa mfano slash, underscore, star, percent au dollar sign na nyinginezo. Hizo ni special characters. Kwa ili password ikubalike lazima iwe na aina zote hizo za characters, alafu na urefu wake uwe na angalau herufi sita. Endelea kufanya usajili. Usajili umekamilika. Hapo usajili umekamilika, username umeiseti mwenyewe na password umeiweka mwenyewe. Sasa kinachofuata ni matumizi. Matumizi sasa tutafungua sasa. Tutarudi katika screen yetu ya mwanzo ambayo ile ya kulogin. Tunaikumbuka tulipoanza, tumesema ikiwa mtu tayari ana username na password anaingia pale, kama hana ana register. Kwa sasa hivi sisi tumekuwa na account tayari, tutakuja kutumia. Atakuwa hana ataanza kuregister tena. Kwa hiyo hapa tunatumia sasa. Namna kutumia nafikiri wengi wetu tutakuwa tayari, tutatumia mifumo tofauti kama hata mfano wa email tu na mifumo mingineyo ya mtandao, ni kuingiza username na password. Kwa hiyo tumefanikiwa ku hatua ya kwanza ya usajili ilifanikiwa, na sasa tumeingia ndani ya mfumo. Kinachofuata sasa ni matumizi ya huu mfumo. Nini tunatumia? Kama tulivyosema, lengo kubwa la mfumo huu ni uwasilishaji wa michango kielektroniki. Kwa hiyo zoezi kubwa hapa linalofanyika ni uwasilishaji. Na uwasilishaji kama mnavyofanya kwa hali ya kawaida, mnatayarisha payroll katika system zenu au kwa namna ambayo nyinyi mnatengeneza. Mwisho wa payroll ikishalipwa mishahara, mnaandaa orodha ya wanachama wa ZSF na mishahara na michango yao, alafu mnaiwasilisha ZSF kuilipia. Si ndivyo utaratibu wa kawaida? Kwa utaratibu huu nao utafanyika hivyo hivyo sasa, isipokuwa unaweza kufanya wewe mwenyewe popote ulipo, muhimu umeweza kuconnect na huu mtandao. Tunakwenda katika kipengele kinachosema new contribution. Cha kwanza kushoto juu pale. Tukiklik hichi inatupeleka katika form ambayo tunaweza kusubmit michango. Kusubmit michango, kitu muhimu, lazima kuwe na huu mchango na mwezi gani. Na mwezi gani, mwaka gani na mchango gani. Kwa hivyo vitu tutaviingiza taarifa zake. Form inaonesha. Tumeona, tunachagua mwaka gani, kwa mfano mwaka 2021. Tunachagua mwezi gani, mfano mwezi March tumechagua. Alafu aina contribution, ni contribution tu hali ya kawaida. Alafu na hapo hiyo ndio tumeusema mwezi gani ambao tunauchangia. Lakini mfumo pia unaruhusu kufanya michango zaidi ya mwezi mmoja kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mtu amechelewa kulipa January, February, March, analipa zote miezi mitatu kwa pamoja. Ana uwezo wa kufanya hivyo pia. Sehemu ya mwezi akachagua miezi yote ile. January, February, March akaichagua miezi mitatu. Naweza kufungua tukaionyesha. Yote anaweza kuchagua pamoja. Ikifanya hivi, maana yake hii ni mchango utatengenezwa kwa miezi mitatu. Lakini tukumbuke kwamba pia ZSF kwa sheria iliyopo, mchango unatakiwa ulipwe si zaidi ya tarehe 15 ya mwezi unaofuata. Kwa hiyo ikiwa amechelewa kulipa, kwa mfano hapa ametengeneza michango miezi mitatu. Mchango wa March na February bado uko kwa wakati, hajachelewa. Lakini mchango wa January tayari umeshachelewa. Kwa hiyo mchango wa January utakuja na penalty. System hii ita calculate penalty na itamuonesha penalty baadaye kiwango ambacho anastahili kulipa. Lakini kwa mfano wetu hapa sasa hivi tuchague mwezi mmoja tu peke yake. Naweza kuchagua mwezi mmoja tuweke March au February. Tayari. Tumechagua mwezi tayari. Kinachofuata sasa, ukiwa mwezi tayari tumeuchagua, tuweke sasa orodha ya wanachama ambao tunawalipia. Si ndivyo tunavyofanya kawaida? Hata kwa njia za kawaida tunafanya namna hiyo hiyo. Tunakuwa na orodha ya wanachama wetu ambao hawa tunawalipia michango. Itategemea na ukubwa wa taasisi. Taasisi nyingine inalipia mtu mmoja, nyingine inalipia watu wawili, nyingine inatumia watu 10, wengine watu 100, wengine watu 1000. Yote sawa. Mfumo wetu utaruhusu kwa namna yote hiyo. Namna kuingiza orodha sasa itategemea na ukubwa wa taasisi yako. Lakini sisi tumeweka njia tatu ambazo ni rahisi sana kuzitumia za kuweka hiyo orodha. Njia ya kwanza, kuingiza mtu mmoja mmoja. Kumwandika mtu mmoja mmoja jina lake,
nambari yake na mshahara. Sisi taarifa tatu kwa sisi ni muhimu. Hatutaki taarifa nyingi sana. Taarifa tatu tu za mwanachama. Nambari yake ya wanachama, tumeka jina, tumeka na kiwango cha mshahara. Vitu vitatu tumeviweka. Alafu tuna save hiyo line. Tumekwenda mwisho wa mstari, kuna option ya kusave. Tuna save. Huo tumeingiza mstari mmoja. Tumeona. Turudi kushoto kidogo hivi. Mstari mmoja umekamilika umeingia. Wa mwanachama mmoja. Tukiangalia huyo mwanachama, kuna majina mawili pale anaonesha. Moja lile ambalo wewe mtumiaji umeliingiza, na jina jingine sisi ambalo tumelitafuta ndani ya system yetu, tukamuona huyu kwa mujibu wa namba uliyoingiza, huyu ni nani. Kwa mfano hapa kuna jina Said Ali Omar, na jina tulilosajili pia ni Said Ali Omar. Jina limeenda sawa sawa, kwa hiyo hakuna shida. Lakini tukichange hili jina, tukiweka tofauti, system yetu itaonesha pia. Tutafanya mabadiliko kidogo la jina, afu tuone litaonesha nini. Naweza kuandika Said A. Omar kwa mfano. Mwishoni kabisa kuna option ya edit ama delete. Ukiona umekosea kabisa ni kudelete kabisa. Lakini ukiona kuna faa marekebisho na edit. Hii tume edit ili jina. Sasa umeona kumaanisha rangi katika majina pale. Tumesema kuna majina mawili. Moja namna ambayo wewe mtumiaji umelisubmit, na nyingine ni namna system yetu tunavyomjua huyu mtu kwa nambari ambayo umeiweka. Kwa hiyo tumeona haya majina ni mawili yamepishana. Kwa hiyo yamepishana yameonyesha kwa rangi kama haya majina yana kasoro tofauti. Sasa ni jukumu lako wewe mtumiaji kuhakikisha hii jina ambalo limewekwa hapa na nambari ambayo imewekwa ni ndiye sahihi. Ikiwa sahihi, system itakuruhusu uendelee. Ukiona kuna kasoro ambayo unahitaji kurekebisha, utairekebisha. Lakini muhimu kwamba nambari ya mwanachama ndiyo itakayoleta itakupokelewa mchango. Kwa hiyo ukiona kuna tofauti na jina ambalo tulilosajili sisi liko sawa na nambari uliweka ni sawa kuendelea. Ukiona jina limetupishana sana, sio kabisa. Maana inawezekana kuna kasoro ya nambari ambayo umeweka sio sawa. Kwa inabidi urudie tena, uibadilishe nambari, uifanye iwe nambari sahihi ili jina liwe sahihi. Tofauti ya spellings ya majina inawezekana ikasoka kasoro kubwa. Kwa mfano Muhammad ameandikwa Mohdi, Saidi ameandikwa Saidi, Masudi ameandikwa double S, mwingine ameandikwa S moja. Ukilisoma ile jina unaliona ni yule yule. Kwa hiyo haitakuwa shida sana kuendelea. Ni wewe mwenyewe kuona na kuamua sasa ni kweli lioleka mimi sio sahihi, lilikuwa register ndio sahihi, uendelee. Lakini ukiona mtu ameandikwa huyu ni Ali Juma lakini huko andikwa Saidi Ali, hayo ni majina mawili tofauti, itakupa mashaka kidogo. Inabidi uangalie vizuri, uhakikishe nambari uliyoweka ndio uliyemkusudia. Kwa hiyo hapa utakuwa na nafasi ya kuedit tena ili jina. Ikiwa unaona kuna kasoro, unarudi mwisho wa mstari, una edit, unafanya marekebisho, unaweka jina nambari sahihi. Na vitu vya kurekebisha ni vitu viwili vitatu tumesema. Jina, nambari na mshahara. Vitu vingine vitaletwa pale pale. Kwa ukikamilisha mstari mmoja, marekebisho yako umeridhika nayo yako sahihi, unaenda mstari mwingine. Njia nyingine ya kuingiza file la Excel. Na tumai sote tunauelewa matumizi ya mafaili ya Excel. Ikiwa tunaandaa mifumo yetu au mishahara katika mfumo na tunaweza kusave katika Excel, lile file la Excel tunaweza kulileta hapa ili likaingizwa katika mfumo huu. Hii italeta maana ikiwa una mfumo wako ambao una process payroll na mwisho una export katika Excel, file la Excel tunaweza kulitengeneza likaa katika format ambayo sisi tunaikubali ili liendelee hapa. Katika hii sasa itabidi tuwaoneshe ile format ya file la Excel ambalo system yetu inakubali. Tumeona hapo, tuko katika dashboard. Kuna kipengele kimoja downloads, sample Excel, download sample contribution file. Hii tutadownload. Tukidownload tutaiona, naweza kuifungua hata wale ambao wamefungua naweza kuiona. Nita download file ambalo hili ni mfano. Tutalifungua, tukiliangalia lina column tatu. Kama nilivyosema sisi tunataka vitu vitatu tu. Tukifungua column ya kwanza ni nambari, column ya pili ni jina, column ya tatu ni mshahara. Hili file tunaweza kulitumia kufanya sample ya mishahara yetu. Kwa hiyo kila taasisi na watu wake, kwa hiyo wataweka wanachama wetu katika file linalolingana na hili. Muhimu column zile za juu zifanane, zisomeke kama sisi tumeandika. Kwa mfano, ya kwanza ni member number, isomeke member number. Ya pili ni member name, isomeke member name. Na tatu ni member salary, isomeke member salary.
Majina ya chini ni kila moja na majina ya watu husika. Tutali edit hili, tutaweka nambari hii namba kubwa hii tutaiondoa ifute kabisa, hiyo hamna kitu eh. Tutachukua faili hili tunalisubmit kama file la contribution. Hii ndio mfano wetu tutakaochukua. Na tumeacha ile nambari moja bila namba maksudi kwa sababu mfumo wetu bado unaruhusu kupokea michango ambayo watu hawana namba. Na hii tumeweka maksudi kwa sababu kuna uwezekano bado kwamba taasisi zetu wanalipa watu mishahara lakini pengine hajasajiliwa ZSF. Kwa hiyo haimaanishi kwamba asichangiwe ZSF. Atachangiwa ZSF hadi pale ataposajiliwa, mchango wake utaekewa mbele. Lakini kwa hapa tutalipokea. Kwa hiyo hii ndio orodha ya michango ambayo iko katika Excel tunataka kuihamishia katika system. Kwa tutarudi katika mfumo wetu kule. Tunaanza tena new contribution. Process kama ile ya kwanza tulivyofanya, hii tunafanya nyingine. New contribution, tunachagua mwezi, aina contribution, alafu tuna sasa hapa njia ya pili tumesema ya kuload wanachama, tunachukua from Excel sheet. Kwa hiyo tuna load from Excel. Tuna upload from Excel. Tuna click hii button, itatupa nafasi ili kulitafuta ile file ambayo tulimelisave ili tuweze kulichukua hapa. Tutalitafuta, tutaliselect pale. Alafu tutaliingiza. Kwa mwisho wa siku tuna upload. Limefika tayari. Kama tulivyosema taarifa tatu tumezihitaji, nyingine tumeziingiza hapa hapa. Tumeona sasa. Haya majina ni tumeweka randomly, hakuwa majina halisi. Kwa hiyo upo uwezekano sana majina yakawa sio sahihi. Lakini mwisho wa siku kitakachopokelewa ni nambari ya mwanachama, sio jina. Ikiwa tumeweza kulist hapa. Kwa mfano, tutaona kuna mwanachama ya hana namba. Imeonesha pale ya kwanza hii na rangi nyekundu. Ile ni mwanachama yule hana namba. Hatuwezi kumtambua kwa hapa kwa jina lake. Kwa hiyo tutaichukua contribution yake kama ilivyo. Baadaye tutakuja kui clear tutapokuwa tumemjua ni nani. Kwa hiyo orodha hii iko tayari kuendelea mbele ili kutengeneza invoice kwa ajili ya malipo ya michango. Lakini nayo pia una uwezo kuedit. Imefika hapa, ikiwa kuna kasoro ambayo unafikiria unaweza kuirekebisha, unaenda mwisho wa mstari kule upande wa kulia. Tunaweza kuisogeza upande wa kulia mwishoni kule. Ziko option tumeona eh? Kuna option ya kudelete na kuedit. Kwa hiyo kila line unaweza kuedit separately. Tumeupload sheet nzima lakini bado unaweza kuedit line moja moja kama tulivyoonesha zile za mwanzo ambazo tumeingiza moja moja. Kwa hii pia ni option ya pili ya kuload our members contribution. Kuna na njia ya tatu ambayo nahisi inawezekana ikawa ni rahisi zaidi kwetu kutumia. Njia ya tatu nitaieleza hapa. Kama tunavyoona kuna option, kuna button mbili pale. Load from Excel na load from last contribution. Tunajua sisi tunachangia leo mwezi wa Februari kwa mfano, lakini tumezoea kuona changia miezi yote ya nyuma. Tuna michango ya January, tuna michango ya December, tuna michango ya November na kuendelea nyuma. Kwa hiyo upo uwezekano sasa ukiwa unachangia February au March kuchukua contributions za mwezi wa nyuma alafu tukaileta hapa. Ikiwa iko sahihi tukaendelea nayo, ikiwa haiko sahihi tukairekebisha ile ndani na mwezi huu. Kwa hii tutafanya, tuta click pale katika load from previous contributions. Tunachukua michango ya mwisho ambayo tumeichangia. Ita load hiyo hapo, tutaiona. Kwa taasisi ambayo mimi naifanya kazi, imeonesha michango ambayo iko hapa. Wa mwisho ni April 2018. Mchango wa mwisho kwa ni April 2011. Kwa hiyo kila taasisi itaonesha michango yake ambayo imelipia ZSF mpaka mara ya mwisho kulipia. Kwa hiyo tumeona hapa ya kwangu mimi haijalipiwa siku nyingi. Mchango wa mwisho kwa April 2011. Lakini kila mmoja itaonesha uhalisia. Ikiwa umelipia hadi mwezi uliopita, maana mchango wa mwezi uliopita utakuwepo hapa. Na ukiwa umelipia hadi mwezi Disemba, utatokea Disemba. Kwa hiyo utachagua mwezi mmoja wako ambao unahisi unaendana na mchango wa mwezi huu. Hapa ni sana sana kwa ili usifanye marekebisho machache. Unachukua mchango ambao unaendana na mwezi huu. Kwa mfano tutachukua hii mwezi wa mwisho ambao sisi tumeuona, tutauleta hapa. Tukileta tumeona kwa huyu mwezi huu alichangiwa mtu mmoja tu. Lakini kwenu nyinyi kila mmoja itaonesha uhalisia. Ikiwa amechangia watu 10 itawaleta watu 10 wote kwa mwezi ule. Ikiwa amechangia watu 7 itawaleta watu wote 7. Ikiwa watu 100 watakuja wote 100. Ikiwa mmoja atakuja mmoja. Ikiwa hakuna haitotokea kwa sababu utakuwa huna mchango kwa mwezi huu. Kwa hiyo tunachoangalia michango ya nyuma iliyofanyika. Kwa hiyo ikiwa tumefanikiwa kuileta hapa,
pia kuna namna tena ya kuedit na kuifanyia marekebisho kwa kuna haja hiyo. Kwa mfano sisi tumeload contribution lakini mshahara wa mtu umebadilika. Mwezi uliopita ulikuwa ni mfano 200,000, mwezi huu ni 300,000. Tutabadilisha hapa. Edit na delete iko kule mwisho kama ilivyo sehemu nyingine. Tuta edit afterweka mshahara halisi. Nambari hapa itakuwa si rahisi kubadilisha kwa sababu huyu tumeload katika contribution ambazo zimelipwa. Kwa hiyo nambari yake tunategemea itakuwa iko sahihi. Jina pia halitakuwa na mabadiliko kwa sababu jina nalo limechukuliwa katika system yetu ambayo kama ilivyosajiliwa. Hatuna kasoro ya jina hapa. Kwa hiyo utaratibu huu ikiwa michango ya miezi ya nyuma uko sahihi sana basi ni nzuri sana kuitumia hii kuliko ni njia nyingine kwa sababu tunaendeleza pale ambapo tulipofikia. Sana sana ikiwa michango tunategemea iko sahihi miezi iliyopita. Lakini bado ikiwa mtu kwa mfano amelodi mwezi wa mwisho January na analipia February afu katika listi akamwona mtu sio mtu ambaye amemchangia yeye. Huyo itakuwa kuna makosa yamefanyika. Labda nambari yake ilikuwa haiko sawa ndio imemleta mtu mwingine. Kwa hiyo huyo atamuondoa sio wa kwake na atamuadd mtu mwingine. Au ata edit atabadilisha nambari ya mwanachama ili ije mwanachama sahihi. Hatua inofuata tunashuka chini kabisa katika hii ukurasa huu. Invoice sasa maana hapa tushakamilisha michango tuliyoweka pale ndio sawa tunataka kuilipa. Tunatengeneza invoice imekamilika invoice imeleta summary. Summary hapa inaonyesha unachangia mwezi gani na unachangia kiasi gani kiujumla. Lakini pia ukitaka kuona list unaweza kuona list. Lakini hapa tutataka tuendelee nayo kama ilivyo hii hapa. Ikiwa unaona kuna makosa hapa unaweza kucancel ili usiendelee mbele. Ukiendelea mbele maana uko tayari kufanya malipo kwa hichi ambacho umekiona hapa. Niko tayari kuendelea kulipa, unaendelea mbele hatua inofuata. Kwa hiyo ukiona uko tayari sasa hapa unaendelea mbele. Na mfumo wetu hauruhusu malipo nusu. Ikiwa umetengeneza contribution kwa ajili ya wanachama wako kiwango fulani mfano 1,000,000 basi benki ikalipo 1,000,000 haipokei nusu nusu sababu hakuna mchango nusu kila mwanachama mmemorodhesha anapaswa lipe mchango wake kamili kuna option pale ya kuconfirm tumeconfirm tunaendelea mbele sasa invoice imekamilika tumeconfirm ile ndio tunataka kuilipa. Sasa hatua nyingine inofuata. Tunataka kuna benki kulipa. Si ndio? Kwa njia tumesema hizi ni malipo ya kielektroniki. Hakuna tena kulipa cash dirishani au kwa njia za kawaida. Kwa hiyo tunataka kuna benki. Ili uende benki tumeandaa utaratibu wa kuwepo control number. Nayo ni nambari muhimu kuitambua. Control number ni nambari ambayo sasa unapofanya malipo ndio reference ya kuisema sasa mimi nalipa ZSF kwa control number hii. Control number hii inatuwezesha sisi kufuatilia kile ambacho wewe umekiwasilisha. Mwasilisha michango ya mwezi February ya wanachama fulani. Ile control number yake inabakia kwa hivyo kwa wewe utalipia michango ile kwa kiwango kile ambacho umekiset. Generate control number. Hiyo ndio stage inofuata. Nao ni muhimu hapa. Tunatengeneza control number tumekamilisha. Utaratibu wa control number umekamilika hapo. Tumemaliza kusubmit michango. Tumekumbuki tumewasilisha orodha wanachama na kiwango cha mishahara ambacho kimeleta mchango wa ujumla imetengeneza control number ambayo inapaswa kulipwa. Hii ni kama order form au invoice ni printable tunaweza kwa print. Na ikiwa umefanya kikamilifu hapo na wewe ndio uleidhinishwa kufanya itakutumia message. Mimi nitumia tayari message. Itatuma message kwako. Hii inasemeka Zanswid Limited ndio ambayo nimeitumia mimi kama employer. Control number hii hapa imetaja yenye amount kiwango 14,000 imekuwa generated successful. Sasa unaweza ku proceed payment process. Unaweza kukamilisha malipo. Ikifikia hatua hii sisi ZSF katika mifumo yetu tutaziona control number zote zimetengenezwa. Kwa hiyo na zilizokuwa pending tutaziona, zilizolipwa pia tutaziona. Kwa hiyo kinachofuata kwa upande wenu kama waajiri sasa kufanya malipo. Kufanya malipo ni njia za kutumia utaratibu wa benki. Benki ambazo ziko tayari ni PBZ na CRDB. Kwa baadaye kidogo tunategemea utakuwa na benki ya NMB. Lakini pia na kwa baadaye tutategemea pia kuongeza mitandao ya simu, Zantel na mingineyo ili uweze kulipa kwa kutumia njia ya Easy Pesa ama Mobile Money kwa mitandao mingineyo. Kwa hizo ndio njia za malipo. Kwa hiyo control number uliyopata, ukumbuke ile order form ulionayo pale unaweza kuiprint. Unaweza kuprint order form lakini pia unaweza kuprint list ya wanachama. Kwa order form ama control number utaichukua utaenda nayo benki kufanya malipo au utaichukua utaenda kufanya malipo kwa njia ya simu
Sasa inategemea na benki imetoa njia zipi za kufanya malipo. Kwa mfano, benki tunajua zinatoa njia za kuna mawakala, si lazima uende benki kama tawi la benki, hata mawakala wake wanapokea wanaweza kufanya malipo. Mabenki pia yanatoa njia za kufanya simu za mikononi. Tunaelewa benki zinatoa njia hizo, lakini pia mabenki yanatoa online banking, unaweza kufanya kazi ukiwa katika kompyuta yako, ikiwa umeconnect na account yako ukafanya malipo au kwa njia nyinginezo ambazo benki wameziandaa. Kwa hiyo malipo yanaweza kufanyika hapo, na ikikamilika hapo sasa itarudi katika mfumo wetu na utaonesha sasa hii imefanyika malipo na sasa iko tayari kwa process inayofuata. Kishakulipa taarifa at same moment sisi tunapokea malipo. Tunaona katika taarifa zetu account kule ushaingizwa pesa, lakini na benki pia watatuletea sisi taarifa ya kwamba malipo yamekamilika, yamefika hapa. Mfumo wenyewe utakupa receipt. Hapo hapo lipo ofisini kwako, ukifungua utakupa receipt. Kwa hiyo ni wewe kuamua receipt hiyo na kutosha kwa kumbukumbu zako ama unahitaji upate receipt ya ilikuwa printed na kwa muhuri ya ofisini. Ni maoni ya baadhi ya wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Kwa jina naitwa Mariam Bakar Sharifu. Natokea Commune Forest Pemba iliyoko Wete Minyenyeni. Ni miongoni mwa washiriki walioshiriki katika mafunzo ya uchangiaji wa michango katika ZSSF. Leo tumepata mafunzo ya siku moja. Mafunzo haya naona kwa upande wangu ni mazuri kwa sababu ni njia rahisi ambayo itaweza kutusaidia wanachama kuweza kujua michango yao wanayochangia wao wenye wao binafsi kwa kutumia mobile phone. Hivyo ushauri wangu kwa wanachama wa ZSSF, waajiri na waajiriwa, watumie mfumo huu ambao tumepata mafunzo leo. Naona kwamba ni mzuri ambao itarahisisha hata wewe mwenyewe kuweza kuingiza michango yako na kuweza kuona taarifa zako za ZSSF bila kuja ofisini. Na hiyo unaweza kuangalia hata siku ambazo ni za weekend ambayo Jumamosi na Jumapili, kwa unaweza ukasevu muda, unaweza ukasevu pia gharama za kuja huku kwa sababu pengine unakaa mkoani au Chake, kwa hiyo itakupunguzia gharama zile za nauli kuweza kuja Chake kwa ajili ya kuweza either kuleta taarifa zako au kutaka kujua taarifa zako. Badala yake unaweza kuingia kwenye simu yako ya mkononi ambayo itakuwa ni Android, ndio inakuwezesha kupata huduma hizo kuweza kujua taarifa zako. Asante. HR wa Swahili Divers. Kusema kweli, kwanza nimefarijika sana kuja kwenye mafunzo haya ya ZSSF kwa ajili ya kupata manake ni uweledi ama uelewa zaidi. Na kwa kweli mafunzo ya leo yamenipa mwanga kuwa tayari ZSSF inataka kufanya kazi kwa uweledi zaidi. Na kwa kweli mafunzo ni mazuri, lakini yalihitaji tena muda. Tumepata faida kidogo, maana yake mtu kile ulichokipata ukishukuru, lakini muda ulikuwa mfupi na mambo yalikuwa ni mengi. So far maafisa wa ZSSF walitakiwa kupanga tena muda ili kurudi kuja kutupa elimu zaidi. Tumeridhika, tumefarijika na tumepata tulichopata. Cha kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo naviona vitapunguza upotevu wa muda, kwa sababu muda unakuwa ni mwingi sana kwenda tukashinda mabenki kwa ajili ya kufanya payments. Sasa leo hii nimekuja hapa kwa sababu kwa na deal na PBZ Bank peke yake, lakini nikapata na ile jingine la leo anasema kwa tayari washaanza kudeal na CRDB. Mimi mwenyewe binafsi nikitoka hapa nataka niende CRDB Bank nikafanye payments. Fomu zangu niko nazo kwenye rasketi yangu hapa na payments, kila kitu ambacho tayari nishakitayarisha. Kwa hiyo kwanza tunaomba wapo serious kufanya follow up na masuala ya mabenki haya kuonekana kwa tunapunguza usumbufu.
kwa sababu sisi tunapotoka kama mimi natoka Makangale, napotoka Makangale kwa ajili ya kufuja finance na kuwa naua siku mzima kushinda benki PBZ Bank, kwa sababu PBZ Bank ni benki ambayo iko busy kupita kiasi. Kwa hiyo hata tukitoka katika ile masuala ya benki kuongezeka, iwe hata kuna kama kuna option yoyote ile ya kufanya kama internet banking na vitu vingine, ili kazi hizi zifanyike kwa weledi zaidi. Na sasa hivi dunia sasa ndio inavyokwenda. Sasa hivi globalization, hakuna tena watu kwenda kukaa kwenye misongo ya kibanki, tunafanya internet banking, tunafanya bank transfers. Hizi itakuwa inatusaidia kuokoa muda tukafanya mambo mengine. Na hususan katika kipindi hichi ambacho ni cha COVID, maradhi ya milipuko kama haya, tunapokwenda kusanyika kwa kweli inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ZSSF wametupa faida, na kwa kweli tulichokichukua hapa sasa ni kwenda kukipeleka kwa wenzetu tukaenda kufanyia kazi. Na mimi kama Kishore nilikuwa najaribu kuwaomba ZSSF. Niliongea hapa wakati wa kikao kwa tunahitaji kama wale wafanyakazi ambao wamekuja kufanya kazi kwa muda wa miaka miwili, mitatu, zile hela zao hata kama wamewekewa, wanapotokezea ile bwana ihtilafu akaamua kuondoka makazini, basi pesa kama ile mtu kitu kama milioni tatu, milioni nne, waweze kupatiwa wenyewe, kwa sababu akitoka huko nje mtu ataweza kufanya biashara yake hata ya nyanya, kwa sababu pesa ile kukaa akaisubiri mpaka atimie umri wa miaka 60 ni ngumu sana. Kwa hiyo kiufupi, ile pesa kama kutakuta kufanyika amendment, kwa sababu pengine wao hawezi kufanya mabadiliko ya sheria, lakini wapeleke write up, kwa sababu serikali ya nane chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Mwinyi imekuja na mabadiliko makubwa na ina kasi ya kuona tunapata maendeleo, watu hawahangaishwi, watu hawabughudhiki, watu hawalalamiki. Ingawa malalamiko hayeshi, lakini kuna vitu vingine vya kuvifanya vya haraka haraka ambavyo ni vidogo vya kuondosha malalamiko na mkangamano wa mambo haya yanojizongazonga. Kwa kweli ili swala viongozi wa kurugenzi wapeleke, au waziri alipeleke hili ifanyie amendment sheria kwa wale watu wanaofanya kazi katika sekta binafsi, inapotokezea ishu kama hizi basi waweze kupata pesa zao, na sio wawekewe mtu anasubiri milioni tatu mpaka timie umri wa miaka 60. Mimi kwa sasa nadhani maombi yangu ni hayo tu, na vile vile cha kusisitiza zaidi, ZSSF tusiishie katika mafunzo haya tu hapa. Kwanza watoe elimu ya kuwa kuweza kujisajili katika suala zima la kuwa wanachama wa ZSSF. Lakini isitoshe hivyo, vile vile hii elimu ama mafunzo walotoa leo yawe ni endelevu kutupitia katika hizi sekta zetu hizi. Kama mimi natoa saombi rasmi, kwa sababu leo nimechelewa kufika kutokana na dharura zangu, waje katika ofisi yetu ya Swahili Divers, watu andikia, watu ambia siku fulani watakuja, ili tuje waje tupatie mafunzo zaidi, ili na sisi tupate kupata uelewa zaidi, tufanye kwa ufanisi na tusifanye tena kwa kubahatisha. Lakini vile vile niwapongeze ZSSF kwa sababu kwa sasa naweza kusema kwa ni department ambayo mfanyakazi akistaafu ama akifa, basi ni sehemu ambayo hakuna mzunguko mkubwa kupata stahiki zake. Mifano mingi ninayo kutoka kwa mama yangu mimi mzazi na mama yangu wa kambu, wote hawa hakupata usumbufu wowote wakati wa kupata mafao yao ya kustaafu kipindi kile ambacho kinahitajika, hakuna mzunguko mkubwa. Hapa tukafikia mwisho wa semina hii juu ya wasilishaji michango kwa njia ya kielektroniki. Niseme tu kwamba tushukuruni nyote kwa utulivu ambao mmeonyesha juu ya changamoto ambazo mnazio address, hasa kwa yule AKA, lakini bado watu wametulia na wameweza kutulia, wametusikiliza mpaka tunamaliza mafunzo yetu haya, na tuchukulie tuliojifunza ni sehemu ya kuimarisha utendaji wetu. Na kwa wale ambao hawakupata nafasi hii, basi si vibaya ukamuelewesha, si lazima kumuelewesha in detail, pengine umekosea even kumpa tu, ukitaka maelezo zaidi nenda pale fulani au ukipiga simu namba hii, itaweza kusaidia na sisi kuhakikisha kwamba hizo huduma zinawafika na walengwa wote wanaokusudiwa. Na kwa upande wa yale ambayo yanazungumzwa, baadhi ya taasisi hivi karibuni tutaziandikia barua, tutawafika ambazo wengine hata hawapo hapa, kuwafikia ili kuhakikisha kwamba hii elimu hii inawafikia nao, kuona tunaweza
lisimamia vipi na kuimarisha huduma ambayo tunazikusudia kuzitoa kwa wanachama wetu. Na kushukuruni sana kwa ushiriki wenu, na niseme tu kwamba mafunzo haya ya leo tumeyafunga mpaka pale tutakapopeana taarifa siku za usoni. Asanteni.